Ya iko poa. Sasa zingine unatembea nayo. Ju sasa wewe hautapiga sana. Natembea nayo tu kitu chukua. Unazunguka nayo. Haya, kuja. Unaanza na condition. Unachukua vizuri. Haya, let's go. Nice.
Hii nini yako nikitembea inakata mbaya sana. Ha? Nikitembea sina nyonga nyingi. Hii nataka tu simame kwa tupa nini. Itaka vizuri. Ya, so unai. Kataka unisongesha. Iyo kick. Nikamu naenga juu. Idea for Kausha. Nice. Hey, finger record.